subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na story zote za burudani. Kumekuwa na mabishano ya muda mrefu sana kwamba hivi ni kampuni ipi ya simu ndio namba moja kwa simu bora duniani, ni kampuni ipi inaongoza soko la simu. Okay, kibongobongo wengi wanahisi kwamba simu za iPhone ndo simu ambazo kampuni yake basi ni nambari moja, kutokana na watu wengi bongo kuonekana wanazifagilia sana iPhone. Lakini niamini mimi bwana, kwa nchi za wenzetu huko iPhone ni kama techno tu, yani sio issue kabisa. Na iPhone hata katika rank za dunia sio namba moja katika top 10 ya simu bora. Okay, tuanze na kampuni namba 10, then tuna drop mpaka namba moja. Unataka kujua iPhone, Apple, iPhone, Huawei, Samsung wamekamata nafasi gani? Basi tazama video hii mpaka mwisho, mimi nitakujuza usio. Okay, namba 10 imeshikiliwa na Nokia. Nokia hii ni kampuni ambayo inatufungulia 10 bora yetu, ikiwa ni kampuni kutoka huko Finland. Wana simu kama Nokia 2.3, wana Nokia 110, wana Nokia 2.2 na kadhalika. So I think wengi wetu tunazifahamu Nokia, na pia zikiwa zinatajwa kuwa ni moja kati ya kampuni ambayo inatengeneza simu original. So watu wengi wanapohitaji simu original, bidhaa za kuaminika, basi huwa wanakimbilia Nokia, lakini hii ni kampuni kongwe kabisa. Okay, hiyo ndio Nokia ambayo imetufungulia top 10 yetu. Lakini namba 9 ni LG. Hii ni kampuni nyingine ya pili kutoka huko Korea Kusini ambayo inasimama kama Life Goods, yani life ni ndo ile L, lakini G ni goods, yani goods ya bidhaa, au sio bana eh? Okay, so wana simu kama LG W10 Alpha, lakini wana K415 na kadhalika. Okay, so LG pia mbali na simu wanatengeneza bidhaa mingi tu ikiwemo TV na vitu vingine na kadhalika. Na LG pia nao ni moja kati ya kampuni ambayo imeingia kwenye top 10 hii, so inafanya poa pia, usio. So unataka kujua kama Tecno amo humu kwenye hii list, hebu tuendelee kupanda mpaka namba moja hivi, maybe tunaweza tukaikuta hapo katikati. Lakini hadi saa hizi Tecno imekuwa kipengele kuiona hapa. Namba 8 ni Lenovo. Lenovo hii ni kampuni nyingine ya kutoka China huko ambayo yenyewe inatengeneza simu, kompyuta na vifaa vingine vya umeme. Pia kwenye simu hawapo nyuma bwana, japo walinakili idea ya iPhone. Wametengeneza kama Lenovo Z2 Plus, lakini kuna P2, kuna K6 Power na kadhalika. So Lenovo wengi wanawafahamu zaidi kupitia bidhaa zao za kompyuta mpakato, yani laptop. Lakini pia mina kusanua tu kwamba Lenovo nazo mpaka simu za Lenovo ambazo ukizitazama muundo wake unaelekeana na iPhone. So hao ndio Lenovo. Na by the way, kuna simu nyingi sana ambazo watu huwa wanazifananisha na iPhone. Hata pia Oppo una simu fulani hivi ambazo zina muonekano wa iPhone. Lakini pia Google Pixel nao pia una simu fulani ambao mtu akikaa vibaya anaweza kahisi unatumia iPhone, lakini kumbe nope. Na makampuni mengine mengi sana wamekuwa wakikopi muonekano wa iPhone. Okay, namba 7 ni Motorola. Motorola hii ilianzishwa mwaka 1982 pale Marekani, na mwaka 2007 mpaka 2009 iliyumba kiuchumi. Mwaka 2011 ikaja kivingine, na sasa wana simu kama RAZR, wana Mate X, wana Motorola 24 na kadhalika. So in case ulikuwa huisikii kwa sasa hii kampuni ya Motorola, basi mimi nakusanua kwamba bado ipo mjini na inafanya poa sana sokoni. So unaweza ukatafuta simu zao kuanzia time hii hapa, then ukaenjoy, au sio? Unajua sometimes tunashindwa kujua vitu vizuri viko wapi. So Motorola nao pia bado wana bidhaa nzuri na wamerudi kivingine katika soko la simu, na ndio maana unawaona time hii hapa wapo katika nafasi ya 7. Nafasi ya 6 imekwenda kwao Vivo.
Vivo hii ni kampuni nyingine pia ya kutoka huko China ambayo ilianzishwa mwaka 2011. Mwaka 2015 ikaingia kwenye 10 bora kwa mara ya kwanza. Wana simu kama Vivo XI, ZIX, wana Vivo V17 Pro, lakini pia wana Vivo S1 Pro, wana Vivo V51 na kadhalika. Na umesambaza na wamesambaza zaidi ya simu milioni 103. So tagundua hii kampuni haina muda mrefu sana, ni kutokea tu mwaka 2011, lakini mpaka right now wanafanya poa sana na washasambaza mzigo mkubwa sana sokoni, simu zaidi ya milioni 103, si mchezo. Namba 5 amesimama Oppo hapo. Oppo hii ni kampuni nyingine kutoka China huko ambayo ilianzishwa mwaka 2016, nayo pia haina muda mrefu sana. Ipo pamoja na Vivo One Plus na Real Time. Wana simu kama Oppo A31, A5, A5, A9 na kadhalika. So Oppo pia wengi tunaizifahamu hapa mjini, au sio? Baada ya kujichukulia umaarufu mkubwa sana ikiwa ni sambamba na Vivo pia. So Oppo hatuwezi kuizungumzia sana. Okay, na hii ni moja kati ya simu ambapo pia nilikugusia kwamba muonekano wake, kuna baadhi ya matoleo zinaonekana kama iPhone fulani hivi. Yeah. So hiyo ndio Oppo katika nafasi ya 5, na ya 4 ni Xiaomi. Hii ni kampuni nyingine kutoka huko China. Na inasimama badala ya mobile internet. So wamewekeza kwenye simu, TV na kadhalika. Wana simu nyingi sana kama MI9, wana 8 Pro, wana Mix 3 na kadhalika. Pato lao ni dola 494 kwa theluthi ya mwaka, millions. So wanafanya poa sana kwenye industry pia, na wanazidi kukimbiza kinoma noma. Na namba 3 ndo ambayo tunadondoka na right now. Hii haijakwenda kwingine bali ni kwa iPhone. So kwa ambao mlikuwa mnahisi maybe iPhone ni number 1, no, kwa sasa mambo yamebadilika kidogo na iPhone wako namba 3. Hii ni kampuni ya kutoka huko Marekani ambayo ina mfumo wake wa kipekee wa kuendesha simu zao za iOS. Wana simu kama iPhone 11 Pro, iPhone X, iPhone XR na kadhalika. Na right now wametoa iPhone 14, au sio? Pro, Pro Max, Plus. Yeah, so wanazidi kutisha, lakini pato lao ni dola 33 millions kwa robo ya mwaka. So iPhone hawa hapo katika nafasi ya 3 ambapo pia wanafanya poa katika soko la simu. Na namba 2 imekwenda kwao Huawei. Yo, Huawei na iPhone wamekuwa na bato ya muda mrefu sana katika soko la simu. Hii ni kampuni ya kutoka China huko, waanzilisho teknolojia ya 5G. Wana matoleo matata sana ya simu kama Huawei P30 Pro, walakini wana Mate X, wana Mate 20 Pro na kadhalika. Pato lao ni kama dola 121 milioni hivi kwa mwaka. So hao ndio Huawei katika nafasi ya 2, huku wengi wakiwa na ikimbilia Huawei kutokana na namna ambavyo inatajwa kuwa ni salama zaidi ya iPhone. So wale watu ambao wanahisi kwamba iPhone ndio salama zaidi na nini, mimi nakwambia bwana, battle ya Huawei na iPhone. Huawei walikuja kumpita iPhone katika moja kati ya kipengele, pia ilikuwa ni usalama. Yani wadukuzi ilionekana ni ngumu sana kuidukua simu aina ya Huawei, lakini iPhone ilitestiwa na ikadukuliwa vizuri tu. Namba 1 imekwenda kwa Samsung. Samsung bana wameongoza. Yeah, wametutoa kimasomaso tumiaji wa Samsung na kukamata namba 1. Hii ni kampuni ya vifaa vya umeme ambayo ipo huko Korea Kusini. Wanashika nafasi ya kwanza kutokana na ubora wa simu zao kama Galaxy S20, lakini Galaxy S11, Note 10 na kadhalika. So Samsung bwana ndo namba 1 kwa sasa. Hii ni list mpya kabisa kutoka 2022.
ambayo imefanyiwa utafiti na tovuti kubwa kabisa ambazo zinahusiana na masuala haya ya electronics na kuletwa kwako na Michael Skills. So tafadhali subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili usio unapitwa na mastori kama haya ya burudani pamoja na info kama hizi. Yao, chao chao.